Dar es Salaam kuelekea kule kwa ajili ya mchezo huo. Sasa tukitazama kundi la Yanga tulishalichambua, nakumbuka hivyo. Lakini sasa tukimtazama Farabati yeye mwenyewe na Young Africans, kuna siku moja hapa nilisikia mtu mmoja akisema kwamba Waarabu kwa Waarabu wenyewe ni kama wanasubiriana, alafu wanamweka Yanga pembeni, anakuwa ni kama anatokea sabu hivi kwamba yeye ndo atakuwa anatafutiwa sababu, huyu kampiga huyo, tuchukue alama kwa Yanga. Yanga naye akiweza, kuna namna anaweza kutumia mbinu hiyo ya kuweza kuangalia nani kamuua nani ili naye apite katikati. Nakumbuka aliwahi kufanya hivyo na akatoboa. This time around na kocha walionaye na wachezaji walionao wanaweza kufanya hivyo. Kwenye mpira chochote kinawezekana. Ni mikakati mizuri na kujiandaa kwa kila mchezo. Kwa Yanga, kundi ambalo yupo lina timu 3 kutoka kaskazini mwa Afrika, kule ambako Waarabu wanatoka. Kundi lake lina Al Ahly, lina JS Kabylie, alafu lina AS FAR Rabat. Ukifuatilia Al Ahly ni timu ambayo imekuwa bora sana, na wao ndio wababe wa soka la Afrika, wakiwa ni mabingwa mara 12. Lakini ukienda kwa AS FAR Rabat, msimu uliopita walishika nafasi ya pili kwenye ligi ya Morocco, lakini msimu uliopita pia kwenye michuano ya CAF Champions League waliishia hatua ya robo finali na waliondoshwa na bingwa mtetezi Pyramids. Mechi ya kwanza Pyramids alishinda 4-1, mechi ya marejeano FAR Rabat akashinda 2-0. Kwa hiyo Pyramid akafuzu kwa aggregate ya 4-3. Kwa hiyo hawakuwa na wakati mbaya sana msimu uliopita kwenye michuano ya CAF Champions League. Ukija kwa JS Kabylie, ni timu ambayo sasa hivi inafanya sana uwekezaji. Msimu uliopita imemaliza nafasi ya pili kwenye ligi ya Algeria na wameendelea kujitengeneza, wameendelea kufanya usajili, wameongeza wachezaji kama Aymen Mahius ambaye alikuwepo CR Belouizdad ni msimu uliopita, lakini pia kuna kina Arthur Bada ambao wamefanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania. Kwa hiyo utagundua kwamba kundi Yanga ambalo yupo, timu zote ni bora, na ndio maana tulikuwa tunasema kwamba ni kundi la kifo, kwa sababu ni kundi lisilotabirika. Timu yote inaweza ikapata nafasi ya kupita. Yaani hakuna kibonde kwenye kundi kwamba unasema ili kundi timu mbili hizi ndo zina nafasi kubwa. No, ni kundi ambalo yoyote ambaye atapambana anaweza akapita. Na kizuri, kuna mechi 3 nyumbani na mechi 3 ugenini. Na Afrika ili ufuzu hatua ya makundi bila zile kupiga hesabu, inatakiwa upate at least kuanzia alama 9 mpaka alama 10. Na hizo alama 9 mpaka 10 unatakiwa kushinda mechi 3 zako za nyumbani, au ushinde mechi 3 alafu mechi moja utoke sare. Kwa Yanga watakuwa na mechi 3 katika uwanja wa nyumbani wa Amani Complex pale Zanzibar. Wanatakiwa kuwa bora, mashabiki waende uwanjani waisupport team, lakini kimbinu mwalimu Pedro Gonçalves wasome wapinzani, ajue namna gani ambavyo anaweza akawakabili. Lakini ukifuatilia timu nyingi za Kiarabu namna ambavyo zinacheza, wao hawaamini kwenye kumiliki mpira, wanacheza sana direct football, wanapiga pasi 2-3 tayari wamefika golini kwako, ni wazuri kwenye mipira ya foul, wanapiga sana cross wakitokea pembeni. Kwa Yanga wanapaswa kuwa bora zaidi katika maeneo yote. Safu ya ushambuliaji ya Yanga imekuwa ikifanya makosa mengi. Angalia Dube ambavyo anapata nafasi anashindwa kuzitumia. Kwa hiyo wanapaswa kuwa clinical zaidi, kwa sababu wanakwenda kwenye michuano migumu ambayo unahitaji kuwa bora. Nafasi ambazo unazitengeneza unatakiwa kuzitumia. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa grupu hili naliona ni grupu ambayo liko open. Kwa Yanga anaweza akachanga karata zake vizuri na akafanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata, japo sio rahisi kwa sababu anakutana na wapinzani ambao ni wagumu sana. Sawa, saa 12:58 tunaenda kwenye dunia mpya yenye bata na raha. Tukirudi tutakuja kuulizana hapa, kuna timu yoyote ambaye haihofi kabisa kwenye grupu hili? Tutakuja kujuzana hapa na kwa nini. Young Africans anaonekana kama anajiamini kupitia clip za Ali Kamwe. Tutakuja kumsikiliza hapa yeye mwenyewe, lakini usisahau Cheo yuko hapa. Cheo,
Wakumbushe tukirudi tunatoa fedha muda gani? Yes, tukirejea tunakuja kutoa fedha saa 1 kamili. Baada ya kutoka dunia mpya tutakuja kutoa fedha, lakini pia saa 1 dakika 20 tutakwenda kutoa fedha. Kukilinda chombo, kwa sababu chombo kimechoka, kinavuja. Kwa kama una nylon unatoa kwenye poch, unaanza hajaweka ile kuna kitu kama waga inaziba, wanafunga kabisa na zipu pale. Haipo hiyo. Hata pia upande huu tunakuwa na vioo fulani. Kuna na vioo na unakuta kioo nacho akipo. I say. Kwa hiyo wewe una play party zote. Unaweza ukajuta. Bajaji unaweza mkakubaliana bwana, hebu tupaki pembeni kwanza tusubiri mvua kama pikipiki. Na ni bajaji imagine. Kweli inakuwa hiyo hajakaa. Kwa hiyo pakua tu farasi pakua farasi kwenye Play Store pale. Ni Farasi Tanzania, ama App Store pia ni Farasi Tanzania. Kuna promo code pale. The promo code ni Safari Farasi Bongo. Farasi Bongo, ambayo hiyo unapata punguzo la 50%, lakini pia kuna kuwa na ofa ya fedha ambayo utapata kila kutokana na idadi ya safari ambazo utazifanya. Kwa mfano ukifanya safari 15 kwa wiki unapata shilingi 7,000. Ukifanya safari 25 kwa wiki unapata shilingi 10,000, lakini ukifanya safari 35 kwa wiki unapata shilingi 20,000, na fedha hizo unaweza ukazibadili kuwa vocha au fedha ya kawaida, ni wewe tu ambavyo utataka kuzitumia. Sawa, lakini usisahau kwamba unaweza ukaenjoy maisha zaidi ukiwa na farasi, kwa sababu mule kuna hadi gari. Umeniuliza hapa kuna gari? Gari ipo, bajaji pamoja na pikipiki. Na mimi jana nimeiona bwana, afu inawahusu wakaka. Nasema mpaka ujue kwamba nyumba na gari sio yake. Mimba ina miezi 6. Huyo cheo, nikasema ucheo huyo. Cheo. Ishe kutokea umemdanganya mtu una gari. Afu labda ukamwambia gari tunajua unalo, lakini gari ukamwambia labda una Defender, una V8 kubwa fulani hivi. Nyumba yako iko Oyster Bay. Ila uongo jamani. Anasema mpaka ujue mimba ina miezi. Nakaribia kujifungua. Kwa hiyo hapo tu hamna namna tena, tunakubaliana na hali. Inabidi aishi tu. Unaweza kupata stress. Nini bwana nini? Sawa, kikatalo tuambie na wewe hapo YouTube, hapa Dar es Salaam kwa mvua za sasa inabidi utumie usafiri wa farasi ili kuweza kurahisisha mambo yako. Tunaendelea na stories za kampa tena hapa ndani. Tunapasiana kama hivi. Tunampa yule anampa yule, yani kampa tena. I say, wana Bongo FM. Hapana kwa kweli, this is too much. Sawa, tumeanza kupasiana kwenye kampa tena, na nilikwambia tukirudi hapa nataka kutulichambue kundi. Kuna minong'ono kwamba hata Ahali hivi sasa kundi analihofia. Sasa wewe je, unaonaje? Tukianza na Cheo Tengano. Ni kweli hata Ahali mwenye kundi hajakaa nalo vizuri? Kwa Ahali inawezekana, lakini bado simuoni Ahali kama akihofia kwa hili kundi, kwa sababu Ahali kashapita kwenye makundi magumu zaidi ya hili. Nakumbuka kuna kipindi Ahali amehangaika sana kundi Al Hilal akiwa anaongoza. Ahali alishahangaika sana kundi akiwa Simba anaongoza, lakini alitoboa. Ahali alishawahi kuhangaika sana akiwa na kundi la, bila shaka ilikuwa ni Esperance, alikuwa anaongoza kwenye kundi lakini bado alitoboa akafuzu. Alafu Ahali kwenye kufuzu hizi hatua kwake ni jambo la kawaida sana, anajua namna ya kufuzu. Unajua tunaposema mtu mwenye experience tunazungumzia mtu ambaye ameshiriki jambo mara nyingi sana. Ukiwa unalishiriki jambo mara nyingi, ina maana unakuwa unajua njia gani ambayo unapita, unaenda hivi, unafanya hivi, na ndio maana kwa tunasema mtu fulani ana uzoefu. Ina maana akishindwa kufuzu kwa kawaida, anaweza kutumia mpaka uzoefu wake kuweza kufanikisha hilo jambo likaweza likawa jepesi kwake. Kwa hiyo mimi sioni kama Al Ahly anaweza akahangaika kufuzu kwenye hili kundi ambalo lina timu kama Yanga, lina timu kama Farabati. Ni rahisi sana kwake kuweza kutoboa. Lakini
mimi mtu ambaye ninamuhofia kwenye hili kundi ni Farabati. Ndiye mtu ambaye ninamuhofia zaidi kwenye hili kundi, kwa sababu unazungumza kwenye ligi yake sasa hivi yupo nafasi ya pili, ndio Wydad yupo juu yake, lakini ukiangalia kitakwimu bado wanazidiana kidogo sana. Wydad amefunga magoli 14, ameruhusu magoli 5. Yeye amefunga magoli 14, ameruhusu goli 1. Ukimwangalia ni miongoni mwa timu ambazo pale kwenye ligi yao imekuja na surprise kibao. Mimi namfananisha kama Pyramid ambavyo amekuja msimu uliopita kwenye ligi ya Misri. Alikuwa anahangaika sana kuweza kumtoa pale kumtoa Al Ahly, kumtoa Zamalek pale juu. Lakini msimu uliopita alifanya maajabu makubwa sana, akawaondoa pale juu, kacheza kwenye kiwango kikubwa, kapambana na Al Ahly pale juu. Mwisho wa siku amekuja huko kwenye ligi ya mabingwa, amekuja kuchukua ubingwa sehemu ambayo Ahly ameshindwa kutoboa, yeye kafanikisha kaenda kutoboa. Sasa msimu huu wa Farabati wana wachezaji wachache ambao wamekuwa na muendelezo mzuri sana. Hata ukimwangalia namna ambavyo amekuwa ni mgumu kwenye kuruhusu goli kufungwa kwenye lango lake, imekuwa ngumu sana. Wamemuongeza beki mmoja ambaye ni chipukizi, anaitwa Falou Mendy, ni Msenegali, miongoni mwa mabeki ambao wanafanya vizuri sana kwenye kikosi chao. Lakini kuna kiungo wao mmoja ambaye ndiye amekuwa anatengeneza hizo hatari zote ambazo tunazizungumza, kufunga magoli mengi, kuruhusu magoli machache, anaitwa Mohamed Labi. Amekuwa ni kiungo ambaye ni kama Kilaka, naweza nikasema anacheza winga, anacheza eneo la chini, anacheza eneo la juu, inategemeana na timu tu ambayo wanakutana nayo. Kama ni ngumu sana anatokea chini kama nambari 6, kama ni timu ya kawaida anatokea juu kama nambari 8, lakini kama ni ana uwezo wa timu ya kawaida zaidi anatokea kama winga. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiwa unaangalia ni timu ambayo inaweza kawa ni sio ya kuzungumzwa sana kutokana na kwamba haijafanya vizuri kwenye kipindi cha nyuma, lakini inawezekana ni timu ya kuchungwa, kwa sababu ukiwaangalia namna ambavyo wanacheza, ukiangalia namna ambavyo wamedhamiria kuja kufanya kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, ni tofauti na hiyo misimu ya nyuma. Kwa hiyo mimi ndio timu ambayo kwangu ninaihofia zaidi kwenye hii michuano. Inawezekana watu wasiipe nafasi sana, lakini bado kama Yanga atashindwa kuchukua nafasi kwake kwa maana ya point kwenye mchezo wake, alafu akaja kuhangaishwa na Al Ahly, inawezekana ikawa ngumu sana kwake Yanga kuja kutoboa, kwa sababu hii ni timu ambayo haisemwi, lakini inawezekana ikawa ni ngumu zaidi kwenye hili kundi la Yanga. Sawa, tumeungana pia na Chisano na Peter Lugendo hapa ndani hivi sasa. Ukimtazama yuko pale Farabat, yuko Yanga Algeria hajawahi kushinda mchezo kwa kumbukumbu zangu, zaidi ya kupata goli moja ambalo kiukweli ni kama alishinda dakika 90, lakini kombe halikuwa upande wake. Kwa hiyo ni kama pia hajashinda. Ingekuwa kwenye issue ya point, Yanga angepata point. Ndio maana tunasema ni kama hajashinda, kwa sababu mwisho wa siku kikombe kiliondoka, si ndivyo? So ugumu wa kundi bado upo. Yes, Yanga ana kundi gumu, na kuwa na kundi gumu pia haimaanishi hawawezi kufuzu. Inategemea tu na wao watakuwa wamejipanga vipi, na uzuri ni kwamba wao pia sio wageni wa kujua kwamba Algeria huwa kwao kumekuwa kugumu, kwa sababu nakumbuka mimi mara ya mwisho Yanga kwenda Algeria alicheza dhidi ya MC Alger msimu uliopita na akapoteza. Ukiangalia kabla ya kucheza na MC Alger, Yanga alicheza na CR Belouizdad kule, alipoteza pia. Kwenye mechi za ligi ya mabingwa sikumbuki kama amewahi kupata ushindi Algeria. Ikirudi miaka ya nyuma kwenye kombe la shirikisho huko, ukiacha ya mechi waloshinda goli moja ya finali ambayo na ubingwa waliukosa, waliwahi kucheza na klabu moja inaitwa Mobejaia, pia Yanga aliwahi kupoteza kule ugenini. Kwa hiyo ukirudi nyuma tena utakuta tena Yanga kuna timu alicheza nao kutoka Algeria akafungwa goli nyingi. Ukiangalia mechi ya sasa hivi ilivyo kwa Yanga ni ngumu, sio tu kwa sababu wana ugumu kupata matokeo Algeria, lakini ukweli usiopingika wana kundi gumu. Lakini mimi naamini wakijipanga vizuri, wakawa na mikakati mizuri, wana uwezo wa kupenya hapo. Isipokuwa wanatakiwa wajue kundi la safari hii, mimi kwa maoni yangu, kwa Yanga ni gumu kuliko kundi lolote walilopangwa nalo kwenye ligi ya mabingwa tangu wamerudi msimu wa mwaka juzi, kwa sababu nikiangalia timu zote walizonazo pale ni timu ambazo zina uwezo wa kwenda hatua inayofuata. Mtoe kwenye lile kundi Al Ahly kwa mfano, kwa sababu ni exceptional, hana
hana shughuli ndogo, yani inawezekana makundi asifanye vizuri, lakini huwa lazima anapita. Lakini ukiangalia wengine waliobaki, FAR Rabat pamoja na JS Kabylie, bado unaziona ni timu zenye nguvu ya kuweza kutafuta nafasi kupenya. Na mimi ninachoamini, hata hizo timu zinaiofia Yanga kama ambavyo sisi tunasema Yanga ana mechi ngumu kwa Waarabu. Mimi naamini FAR Rabat wanajua wakicheza na Yanga mechi yao itakuwa ngumu, au JS Kabylie wanajua Yanga tukutana nao mechi itakuwa ngumu. Kwa hiyo kutokana na maendeleo ya soka la Afrika kwa sasa, hata wao wanamhofia Yanga kama ambavyo Yanga anamhofia FAR Rabat, JS Kabylie, kwa sababu Ahali labda tunaweza kusema ndio timu ambayo Yanga kashakutana nayo zaidi kwenye ile kundi kwa miaka hivi karibuni kwa timu walizonazo. Hawa wengine amewahi kwenda kwenye mataifa lakini hakuwahi kucheza na hizo timu. Ni mara yake ya kwanza kwenye miaka hivi karibuni tangu amerudi ligi ya mabingwa anacheza na FAR Rabat na JS Kabylie. Lakini uwezekano wa yeye kupata matokeo ya kumvusha kwenda hatua inayofuata upo, na uwezekano wa yeye kuisha hatua makundi upo vile vile, kwa sababu kama wanaweza kutumia kilichowakuta msimu uliopita kwenye mechi za awali, inawezekana safari hii wakaja na mabadiliko. Uzuri wana wachezaji wengi ambao walikuwa msimu uliopita wako na sasa. Wanakumbuka msimu uliopita walicheza hapa Dar es Salaam mechi yao ya kwanza, wanacheza na El Hilal Omdurman. Wameshatoka kupoteza Algeria kwa goli 2, wanarudi hapa wanakuja kucheza na Al Hilal Omdurman, Yanga anafungwa tena goli 2. Na hakuna kitu kilichomharibia hesabu kama ile mechi. Watu wengi walihesabu mechi ya MC Alger kwa sababu Yanga atakiwa washinde ili aende. Lakini suppose ile sare ameipata MC Alger, angeshinda mechi ya kwanza na Al Hilal Omdurman hapa, Yanga angekuwa ameenda. Kwa hiyo miongoni mwa mikakati ambayo msimu huu lazima Yanga wahakikishe kwenye michuano ya ligi ya mabingwa kwenye hizo hatua za makundi washinde mechi zao zote za nyumbani. Alafu mimi ninaamini Yanga wanayo timu ya kwenda kupata matokeo ya sare hata ushindi ugenini kwenye hizi mechi, except kwenye mechi ya Al Ahly ambayo najua bado inaweza ikawa ngumu zaidi wakiwa ugenini. Lakini mechi ya FAR Rabat, mechi ya JS Kabylie, hizi ni mechi ambazo Yanga wakijikaza wana uwezo kwenda kupata sare au matokeo wakiwa ugenini. Lakini kwa hapa nyumbani wanatakiwa wacheze kwa tahadhari kubwa, wasio overconfident. Wakijiamini kupitiliza wanaweza wakapoteza nyumbani hapa kama ilivyokuwa msimu uliopita. Sawa. Mechi za msimu huu za Yanga zitakuwa na ugumu kwa sababu labda ya wao wenyewe pia maendeleo yao. Okay. Yes. Kwa sababu anahama. Anahama, anafanya ngoni migration. Anasema ugumu wa mechi za msimu huu kwa Yanga, cha kwanza kitasababisha ugumu ni muendelezo wao wenyewe. Kwa sababu tukiangalia mechi yao ya mwisho ndio walau ilionyesha improvement ya ligi, ilionyesha improvement kutoka kwenye mechi iliyopita. Ukaona Yanga imetulia, walau inaweza kupiga pasi kwa utulivu na kufika golini, kitu ambacho kilikuwa hakipo kwa muda kidogo kwa hivi karibuni, kuanzia kwa Roman na nyuma yake kidogo. Kwa hiyo sasa hivi Yanga the way ambavyo watafanikiwa kurudi kwenye rhythm yao ya kiushindani kimataifa vizuri, ndivyo ambavyo itawawezesha wao kufanya vizuri kwenye mechi hizi, kwa sababu kwenye kundi lao Al Ahly kutopita ni itakuwa ni miongoni mwa story kubwa kwenye kundi. Lakini pia Yanga kupenya kwa Rabat na JS Kabylie na yenyewe pia itakuwa ni story kidogo. Unajua ni story kwa nini? Kwenye hadhi Rabat kazidiwa na Yanga kwa sasa hivi, lakini ukija kwenye performance wise, Rabat msimu uliopita mpaka msimu huu amekuwa na muendelezo wa kuwa timu ngumu kwenye ligi yao ambao ni miongoni mwa ligi ngumu barani Afrika. Ukizungumzia ligi ya Morocco ni miongoni mwa ligi ngumu kiushindani. Kwa hiyo Yanga anapaswa kufanya zaidi ya ambavyo amefanya katika msimu uliopita ambao alishindwa kupenya pale. Sasa hivi atakuwa kufanya zaidi, kwa sababu ana mmoja ambaye karibu kila mtu anamuona tayari ameshapita. Na kwa historia namna ambavyo huwa anacheza mechi zake, Al Ahly anaonekana kama vile kwenye timu mbili zile kama sio wa kwanza ni wa pili yupo pale. Lakini ana Rabat ambaye na yeye pia misimu miwili mfululizo amewahenyesha timu kubwa zote ambazo zinatokea pale Morocco. Hata yule bingwa wa shirikisho kateseka kwa Rabat. Hata huyu Wydad Casablanca ambaye sasa hivi naye yupo kileleni, lakini kuangalia wamefukuzana muda mrefu wakiwa na alama sawa, tofauti tu wa magoli ndio unaamua. Yani bado anakuonesha kwamba Rabat bado yupo kwenye promise ya kufanya vizuri pia hata msimu huu. Kwa hiyo cha msingi ni kushikamana kwanza kwa klabu ya Yanga, lakini
warudishe utulivu na ubora wao, kwa sababu sio timu ambayo ina quality mbovu kusema kwamba inashindikana kupenya. Mimi hapo kuna kitu umekiongea Lugendo hicho mimi ndio kanipa mashaka kweli yani. Yaani mimi Simba na Yanga naziona performance zao msimu huu ziko ovyo kweli kwenye hatua ya sasa hivi ya mwanzo. Naona timu ziko chini kweli. Sijui kwa sababu ya hiyo makocha ingetoka, lakini unaona wanavyocheza na hizo timu za ligi kuu ni kwa sababu kuna gap kubwa la utofauti wa ubora Yanga Simba wamelitengeneza na hizo timu. Lakini sasa nafikiria wanapokutana na timu zinazolingana ubora au wanatofautiana nao kidogo, naona kuna ugumu wa mechi wanaenda kukutana nao. Kwangu mimi ukiwaangalia wapinzani wa Yanga kwa mfano, unaona gari zishawaka, washachanganya. Alafu kweli ambao inawezekana utakuwa mchungu kwa vipenzi wa Yanga na Simba, timu zao hazijawaka bado unaziona zinajikokota. Let's say leo unacheza mechi za Kalbaile, mimi nafikiri yani Yanga Simba yani whatever the case ikitokea wasiwe na performance ya kuvutia uwanjani, lakini mimi naamini wanatakiwa wapate tu ushindi, kwa sababu ukiangalia timu zao bado hazijawa kwenye rhythm nzuri ambayo inakuonyesha kuna uwezekano timu ikawa bora. Hii mimi nikiangalia Yanga namuona Pako Mzuzwa, namuona Max Nzingeli kwenye eneo la ushambuliaji. Ndio wachezaji ambao wana combination iliyo machua. Yaani wale hata waamshe sasa hivi Pakome na Max energy ipo, wapange popote unapotaka wewe kule mbele. Wana energy, wanajuana nafasi. Kwa mfano Pakome licha ya kujua position yake na muhitaji nini, nafasi yake anayocheza, lakini anajua nafasi anayocheza Max anatakiwa afanye nini, na anajua Max wakati gani anatakiwa kwa wapi ili mimi nipige pasi. Na ndio maana kuna nyakati huo unaona kwenye mechi zinaendelea, hata hii mechi ya mwisho hapa wanamfunga ule Silver Strikers Max na Pako Mzuzwa, kuna muda walikuwa unaona wana combine katikati kuivunja ile Silver Strikers kwenye eneo la kiungo. Lakini sasa jiulize, Dube bado hayuko form, lakini mchezaji ambaye ameshatengeneza huo muunganiko na Max na Pakome. Alafu ukishawatoa wachezaji watatu hawa, waangalie waliobaki sasa. Mwangalie Fenchikola, mwangalie Kuwa, mwangalie Edmund, bado unawaona wana struggle kuingia kwenye kasi walionayo wenzao kina Max. Alafu angalie na hapa nyuma. Kwanza huko mbele sasa hivi Mzize kupata majeraha kwangu mimi nafikiri imekuwa disadvantage kwa Yanga. Mzize ni miongoni mwa wachezaji ambao aliweza kuwaelewa kina Pakome wanataka nini uwanjani. Yeye alishajua kwamba siko talented kama wale, lakini mimi ninachohitajika uwanjani niwe ninakaa, natakiwa kuwa sharp. Hao jamaa nitaweza kuendana nao. Lakini ukigeuka ukaangalia nyuma, Yanga mabeki wake ni vile vile yani kama walivyomaliza msimu uliomalizika. Yani kule nyuma mimi sina mashaka nako sana, labda itokee wafanye makosa mchezaji mmoja. Lakini eti kusema kwamba Yanga ule ndio ukuta wa timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo pale ikicheza na Yona inacheza Taifa Stars kule nyuma. Ukiangalia kwenye midfield hapa ndo bado kuna vitu havijakaa sawa. Kuna maingizo ya wachezaji wengi kwenye eneo la kiungo, amekuja Dumbia, amekuja Musa Bala Conte. Hawa wachezaji angalau Dumbia ndo anaonekana amegain momentum ya kuendana na timu. Hata Azizi Adabwile sio kwamba alikuwa na nafasi sana, mara ndo anaanza kuingia na kocha kaka yule. Lakini kwamba eti kocha atakuja atamweka nje Dukabuya wa sasa ni ngumu. Lakini ukigeuka upande wa pili kule Msimbazi, wachezaji ambao unawaona wana combination ya kucheza pamoja, ambayo licha kwamba ni wageni lakini umeona wamematch, ni huyu Beki Rushaini na Shomari Kapombe na Wilson Nangu. Lakini ukienda kwa huyu Nabi Kamara naye nimemwona ameingia kwenye timu haraka. Ukisogea mbele sasa huko Jenchala Waha haeleweki. Ndio anaweza akawa chakula kisha akawasumu kama uyoga. Mchezaji yule nani huyu Mkongomani Elimpanzu naye hayuko form. Japokuwa mashabiki wa Simba wanaweza wakakasirika, yule mchezaji hayuko form kwa sasa. Na almost mechi 7 kama sio 8. Yaani toka anamaliza msimu, kamaliza vibaya na kaanza vibaya. Tuseme msimu tangu umeanza bado walao ile mechi ya JKT kidogo. Hiyo ndo ambayo alikosa goli la wazi kabisa. Elimpanzo hayuko form she. Yaani yule Simba wanamhitaji awe form pia.
kwa sababu mengi kuhesabia mechi Simba walizofanya. Nenda hamna cha kumtetea ili mpango. Eh, Hana utetezi. Yaani hata tusidiscuss sana. Ni kitu straight tu. Tangu mechi ile ya Stellenbosch Yes. ya marudiano Yaani hata haja ya kujadiliwa muda mrefu, atatupotezea muda. Hajaondoka. Kacheza sana, hajaondoka. Kacheza. Yani sasa si ndio yeye hajacheza chochote cha maana. Alafu kuna mchezaji mwingine anaitwa Kibdeni sana consistency. Mwalimu alimtoa benchi mechi ya Nsingizini kule ugenini, akaja akafunga goli 2. Tumekuja hapa mechi zilizofuata akianzishwa haperform. Na hiyo ndio changamoto ya Simba. Wachezaji wanaoanzia benchi siku wakipewa nafasi wanaperform. Siku inayofuata mwalimu akiwaamini waanze wanapuyanga. Kwa mimi hizi timu zetu Simba na Yanga kusema ukweli mashabiki wao watajua wenyewe, lakini sasa hivi hauna ushauri. Sasa bwana hapo cha kuongezea kuna mchezaji umemtaja hapo ni special case. Sasa bwana unajua kwa kuwapa tu hichi cha kwamba watajua wenyewe. Eti mpanzo yuko vizuri cha unafiki. Wewe Shedrack, wewe Machilika Shedrack. Hichi ndio ambacho kinakosewa. Kabisa. Ndio nilipata kuambia na mimi wachezaji wanapakwa sana makeup. Dakika 90 ikitokea na hizi timu kuna siku watakuja wapigane wenyewe kwa wenyewe. Dakika 90 ikitokea labda mtu wamepata matokeo, kinachojaliwa pale ni matokeo tu. Kuna story sasa hivi nasikia kwamba Yanga wapo mbioni kuachana na huyu fitness coach wao Msauzi huyu Botswana kama hicho. Yes, wanasema kwamba fitness ya timu iko chini sana. Mimi sikuelewa kwanza. Wamepita pale fitness coach wengi sana Yanga. Na at least walikuwa wako vizuri sana. Maamuzi ya kumleta huyu fitness coach mpya sijui alifanyikaje, lakini kiukweli yuko mitandaoni sana kuliko kwenye mazoezi. Sasa kwenye kukosea namalizia kawaida. It's okay, namalizia. Nafikiri hata nguvu ya kuweza kuwajibishana wenyewe kwa wenyewe inakuwa iko chini. So nafikiri wakiwa wanafanya maamuzi wakati mwingine wawe wanakumbuka pia katika eneo la fitness ni eneo muhimu zaidi kuliko hata uwanjani. Kabisa. Yani naathiri vitu vyote. PM Stari hapo weka tiki. Mimi nimefanya research kwa Real Madrid. Jamani, licha ya kwamba wanabadilisha makocha. Mzee wale fitness coach wao wabadilishi. Ni hatari. Yuko mpaka tangu miaka hiyo mimi namuona mpaka leo Pintus yuko Real Madrid. Na makocha na benchi lako la ufundi mwache. Fitness coach Madrid wapangie. Ni hatari sana. Sasa kocha eti kaja mpya hapa. Anachokifanya kieleweki, lakini kawashawishi amekuja na kocha anemtaka. Alafu mimi kwa kumbukumbu yangu aliwahi kuwepo kocha mmoja wa viungo Yanga alikuwa anavaa miwani hivi Tribe leo brand. Kwa nini sijui ilitokea akaondoka? Maana yake mwanzo story ilikuja walipomleta huyu kocha wa kutokea kusini mwa Afrika, yule jamaa wakabidi wamweke timu za vijana akawa anasaidia kule. Baadaye imeenda yule kocha akaondoka. Mimi nasema kama kuna eneo wa Yanga linawakost ni kwenye makocha wa fitness. Huwa wanawapoteza kiurahisi, alafu ndio watu ambao wako very sensitive. Ukiwakosa wale unaweza kushangaa team performance inashuka, lakini ni kwa sababu fitness yao ndio iko chini. Eneo la fitness halina utetezi na show. Pole. Pole, halina utetezi. Yani kukosea. Niambia eti kukosea ni kawaida. Kwenye fitness hapana. Yani iko hivi. Unajua kwa nini uzuri ngoja kwanza. Mwacha jitete. Uzuri wa kwanza mimi nachowakubali Yanga. Yanga wakishagundua wamefanya makosa, wanachukua hatua za haraka sana kurekebisha. Sawa? Makocha wanakuja na anakuondoka. Sawa? Washaikuwa na yule kocha anaitwa Helmi. Sasa hivi yuko Orlando Pirates. Sawa? Alikuwa mzuri pia kwenye eneo hilo, lakini akaondoka, akaja huyo mwingine. Hivyo baada ya klabu kugundua kwamba wamefanya mistake kwenye eneo la kocha huyo wa fitness, si ndio sasa hivi wanafanya mchakato wa kutafuta mwingine. Maana yake kwenye uchaguzi makocha wanakuja na kuondoka. Sawa, tumekuelewa. Waki hapo. Unajua Mzize pia alikuwa aondoke. Kocha kama Helmi nafikiri ni dau liliongezeka kwenda huko. Nafikiri alichosema Chisano ni sahihi zaidi kwamba kocha wa fitness ni heri umuongezee fedha abaki kwa ajili ya ubora na uimara. Sasa kwa mfano kama Helmi ametaka ndo sometimes ni maslahi zaidi. Mtu kama Helmi alikuwa anaipenda sana Yanga. Tunaongea naye kila siku nafahamu. Unaelewa? Ilikuwa justifiable, sio yeye. It was bench la ufundi lote. So yeye peke yake anaondoka Nabi, anaondoka Kaze, wote waliondoka. Na japo mimi nilisha kusikia kwamba kulikuwa na nafasi ya kubaki. Sitaki hoji sana kwa nini. Lakini kwa nini timu nyingi haziondoi fitness coach? Ni kwa sababu yeye ndiye msingi
wa timu kuanza kutengeneza filosofia yake ama style yake ya uchezaji. Mwalimu wakuta wachezaji wapo fit, ana uwezo wa kuwatumia kwenye maeneo tofauti tofauti kwa sababu fitness level yao haina shida sana. Lakini pia nitaargue hoja moja hapo. Timu zetu hizi za Simba, Yanga, nitoe Singida ambayo inaonekana walau, ukizungumza kwa timu za Tanzania inaonekana Singida walau ndo gari liliwaka mapema. Na hiyo labda ni kwa sababu walipata challenge nzuri kwenye Kagame, sina uhakika. Lakini pia kisema Kagame nakumbuka nani KMC. Nasema wao walipata challenge mbaya. Sasa KMC alipewa breaking news. KMC unajua aliingia kwenye Kagame. Lakini alikuwa na uwezo kukataa. Simba na Yanga huwa wanakataa. Unajua KMC taarifa amepewa lini? Amepewa leo. Upete. Akaambiwa kesho kutwa ingia uwanjani. Upete, lakini alikuwa na uwezo kukataa. Muda mrefu kabla ya mashindano afa anakuambia sasa. KMC aliona bora atumie uwanja wake. Niwe mjibu chukuchuku sasa. Ninachozungumzia kuhusiana na hizi timu kuchelewa kuwaka. Kwanza kuna sababu nyingi. Kwanza ligi imechelewa kuanza. Hiyo moja kutokana na AFCON. Lakini cha pili kalenda kutokana na CHAN. Lakini pia kalenda ya FIFA imeintervene sana hapa katikati. Kiasi ambacho ni ngumu sana hata mwalimu kuweza kukaa na timu pamoja kwa muda mrefu ama wachezaji kuzoeana wale wapya na wale wa zamani. Ndio maana timu karibu zote hizi zinatumia zaidi wachezaji waliokuwepo msimu uliopita. Otherwise kwenye maeneo machache ambayo yalikuwa ni lazima kubadilisha, hususan timu kama Simba, bahati nzuri wao hawakuathirika na kalenda ya FIFA iliyopita. Mwalimu walao alipata muda wa kukaa na wachezaji karibu wote na akaweza kujiridhisha performance zao. The same naiona hiyo hali inawasumbua sana Yanga kwa sababu ya wachezaji waliokuwa wapya kwenye timu yao, na pengine ni kuachia muda wa tunneling. Alafu baadaye nitakuja kugusa kitu kidogo kwa hawa mashabiki. Sawa, kabla hujaja kwenye mashabiki, mimi ni naye mtu ambaye pia ni shabiki, lakini leo hapa sizungumzi naye kama shabiki, nazungumza naye kama miongoni mwa washindi. Hello. Habari sasa hivi. Bwana njema, unaitwa nani kutoka wapi hapo live kwenye Bao la Asubuhi show kubwa ya michezo nchini?